Andera, she's mommy to baby Jimmy. Jimmy's brother. Kumbe wewe anasema anaitwa nani bwana? Gideon. Okay. And this is their father. She's from the market. She says, "My dad, my dad, my dad. You've made me eat good." This woman was in bad shape. You remember, guys, this is the heart of Rise Up. Rising people up and making them run. Oh my, she's gained weight. Suya menona. I say joy. Poa. Habari yako. Asante, naona unatoka sokoni. Umekuja vlai. Nimepiga we picha. Nimemaliza. She's put on so much weight. And this is my boy. Jimmy. Hi. Hi, Jimmy. Baby boy. Baby boy. Baby boy. My. Unamai. Mahua. Mateka pula mubwa weleko. Asan. Baba Jimmy. Habari yako? Mzuri. Nakuona? Mimi nafurahia wewe. Asante. Wow. Such a joyous little moment here. It's a joyous little moment here, guys. Okay. I need to open the... Okay. Baba Jimmy. Joyful, joyful moment. Kiangusha nachukua nupeleka kwingine. Wezi angusha. Large basket. Thank you, Esther. Oh, no, no. This is actually not Esther. This is me. These are mine. Okay. I'm sorry. I'm not here. Okay. Asan. Umeweka hapo nini yo unga? Oh. Unga ndio iko huko lakini maziwa. Oh, maziwa. So, our boy is having naan. Naan is for rich kids. And then you soda, sindi? Unakunywanga ama ukunywangi? Unakunywanga. Unakunywanga. Na huyu, sindi? Asante. Unasema aje? Huyu amemaliza miezi ngapi sasa hii? Sasa kuna uko kwa kera. Wewe uko nyuma sana kuhujui kuhesabu. Alizaliwa mwezi gani? Alizaliwa 12. 11. Okay. So, yeah, it's actually now 6 months. Yeah. So 6 to 12. So we're good. Wow. Ule mwenye anatengenezanga maziwa leo hayuko. Ameenda ametoka. Sasa kuhu utamupea hii. Anasema yani sababu yeye ndiye anajua kutengeneza. Hii soda ni yako baba Jimmy simjui. Baba Jimmy hakuna soda. Tayo umefanya. Kwa sababu natuonanga anajificha kwa mahindi. Hapana. Hii maziwa simjua. Okay. So we continue touching lives, guys. It's my joy to be part of this wonder of love. The biggest thing that ever happened to the world is love. Love is the greatest, mightiest, biggest miracle that happened to the human race. Love. And okay. Yeah. She's put on weight. Okay, yeah. 2 kg. Yeah. Inaitwa uji mix. There is familiar uji mix. There is flour for the porridge, but this is fortified milk. So there are two different things.
mtoto yake ni ile iko na ndimu. Iko na ndimu ni ya mama. Ya mama. Okay. Sawa. Wow. So mchino nengo ko. Umukende mchino mwami welewe basima. Baba khibulira wa khurerefe wa khuambania. Amina. Asandi mai. Chikabicha welechirina nyeko. Amina.